Monica Jeseret del Redao Cisnerco Parish. Sister Lillian Cassesia, Machakos Diocese Cisnerco Parish. On this day, it's a very special day. We are here gathered to thank God together and especially thank God for the gift of my servants who have come to accompany me. As we thank God together on this day, that He enabled us to make our perpetual profession in this religious life, in the Institute of the Little Sisters of St. Francis. So we are here thanking everyone, we are here celebrating, and God bless you all. Thank you. Yeah. And we thank parish priest for the warm welcome to the parish and for all the celebrations beginning this morning. Yesterday we arrived and we thank God for everything. Wish you well, Sister Consolata, and many congratulations. And we love you very much. One last call. Thank you.
kushukuru kwa kipaji cha imani, na kushukuru kwa kipaji cha familia hii, na kushukuru kwa kipaji cha sister wetu. Tunakuomba upende kubariki familia hii, bariki baba, bariki mama, bariki uzao wao wote, bariki na sister wetu, ili awe na nguvu kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, azidi kutenda kazi katika shamba lako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Amina. Bariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Vigelegele kwa katika maisha yetu. Bariki wale wote waliohusika katika kuijenga. Mahali ilitoka uweze kuwajaza ili wakasaidie na wengine pia. Sister atakaye kaa katika nyumba hii, uweze kumbariki na kumulinda katika kazi yake ili aendelee kukuhudumia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bariki baba, bariki. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe.
Nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao tumbo yako nimebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amen. Na awe nanyi. Awe moyoni mwangu. Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunapopata mvunaji sasa katika familia yetu. Haya, asante kofi kwa
wageni wetu siku ya leo. The guest of today. Sika kila mtu. Kila mtu karibuni, karibuni, karibuni. Sante about you, the priest present, the brothers, the sisters, the seminarians, na kusu wote, amjambo. Kerele amerika na tulan, ujauko ngosi, ore nipane, ore nipane, sante. Konsolata mwenyewe kwa uchaguzi aliofanya kumfuasa Kristo katika maisha ya utawa pamoja na wenzake ambao wameandamana naye. Tunamshukuru Mungu na tunaombea neema zake ili wawe waaminifu kwa uchaguzi huo walioupanga. Sisi sote ambao tumekusanyika hapa ni neno hilo tu, na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Oh.
katika watumishi wako hawa kwa nguvu kubwa, ili wafuate nyayo za mwanao kwa karibu zaidi, na hivyo waongeze utakatifu wa kanisa na kuimarisha nguvu yake ya kitume, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba aliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana
atamstarehesha mamae. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake. Wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umuie kwa upole. Wala usimdharau iwapo wewe umzima sana, kwa maana sadaka apewao baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kudhibitisha. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristu iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena, kiweni watu wa shukrani. Neno la Kristu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu, kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana. Haleluya! Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lililoandikwa na Mathayo. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka uchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie. Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto, amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkaleo anamiliki huko Uyahudi, mahala pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji uitwao Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii,
ataitwa Mnazarayo. Neno la Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Asa kwa kiteso, unasemaje abati? Kiteso, how do you put it? Abakiro. Oh, how was it? Okay. Abati, Lukapolok, Nakapolok, Familia Christian, Parent, Akadakitosi, Akadakitosi, Anakara. Asante sana. Lakini sasa huu ni mji wa Tesalonike. Na sio wote ambao wamekuja hapa ni wa Tesalonike. Kwa hivyo tutajitahidi na hizi lugha zingine ili kila mtu apate ujumbe. Asa leo tumekuja hapa kusherehekea mambo mawili makuu. Jambo la kwanza alilotuelezea Abati katika utangulizi wa misa ya kwamba leo ni siku ya familia. Na tujuavyo katika familia ndio chemchemi ya wito ambayo ndio sherehe pia imetuleta hapa ya kumsherehekea Sister Consolata pamoja na wenzake. Na tukifuatilia vizuri zaidi tafakari kwa wale ambao ni mapadre na watawa ya leo ya baba mtakatifu marehemu Paulo wa sita. Anatuambia katika familia basi ya Yusufu, Maria na Yesu ambaye tunasherehekea siku ya leo ni shule kwetu sisi sote. Wale ambao wanaitwa kama mapadre, watawa au wanafamilia. Basi anasema ni shule ya Nazareti. Basi sisi sote leo tunafaa kuingia katika hiyo shule ya Nazareti ili tupate mafunzo mazuri, tuwe Wakristo wazuri. Basi familia iliyosema ndio chemchemi ya wito. Basi leo tunaposherehekea Yusufu kama baba, Bikira Maria kama mama na Yesu kama mtoto, ni vizuri basi tuelewe familia ni nini, kwa sababu ama muundo wa family, that is the structure of the Christian family. Kwa sababu leo kuna mafunzo mengi kuhusu familia ambayo mara nyingi ipo tovu. Kwanza katika familia, muundo wa familia ya Kikristo, kuna baba ambaye ni mwanaume. Kisha kuna mama ambaye ni mwanamke. Then kuna mtoto ambaye ni binadamu. I have to be clear when it comes to that. Na basi tumepewa familia kama kitu ambacho ni cha maana zaidi. Na ili familia basi iwe ya Kikristo ambaye ina baba, mama na watoto, kwa kawaida inaitwa ni nyumba ya fulani, someone's house. Na tujuwaje basi kama ni nyumba lazima ijengwe kwa msingi fulani? Basi jiulize wewe kama mwanafamilia, nyumba yako, familia yako umeijenga juu ya msingi upi? Someone with the two kids, huh? Nasema sitaki kuongeza watoto wawe wengi, ana mbwa kama watano ama sita hivi. A German Shepherd is there, a bulldog is there, Mastiff is there, a Bobel is there, Chihuahua is there, a Japanese police is there. Na kila mbwa gharama ya kumlinda mbwa mmoja inashinda hata gharama ya kumlinda padre. Kwenye lile boma kuna watu ambao wanafanya pale kazi, there is a watchman wa usiku na wa mchana. Kuna yule ambaye ni groundsman, kuna ule wa shamba, kuna yule wa kusafisha nyumba, kuna yule ambaye ni mpishi, kuna yule ambaye ni wa kufua nguo. How many are they? You can sustain all this crowd of dogs and human beings, but you cannot add a third and a fourth child. Tuombee kwanza familia, so that we fight against any evil, any force against the family. Persevere in your family, fight for your family, even sacrifice your job for your family. Kwa sababu katika familia ndipo kuna kuna upendo, kuna furaha. Katika familia tutapata mito ya wanafamilia, mapadre na watawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mito yetu bali bali, tumuombe Mwenyezi Mungu haswa abariki familia hii pamoja na watawa haswa mtawa konsulata ambaye amerudi kumshukuru Mungu kwa sababu ya familia hiyo na kwa malezi bora aliyopewa mtotoni ndipo arudi hapa. Mungu Baba Mwenyezi ndiwe mpaji wa yote, tunakuomba ututakase, utuongoze ili tuwe waaminifu katika miito yetu mbali mbali. Ee Bwana, tuakuomba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeah.
Bwana kweli umtakatifu.
mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, hapo uwezo tulaji wa Roho Mtakatifu, anavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, achie kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machoyo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivi baada ya kula akitoa kikombe na kukushukuru alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako kusali kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako Margaret, Stanislaus, Evelyn na Peter uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie kwamba wao ambao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo wataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako.
Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote, na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe na daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naye ishi na kutawala milele na milele. Amina. Furaha ya Konstanta, utakiane hiyo amani. Thank you.
Bwana, baada ya kupokea kwa heshima mafumbo ya kimungu, tunakuomba kwa unyenyekevu uwawashie moto wa Roho Mtakatifu hawa watumishi walioungana nawe kama sadaka takatifu, na kuwajalia ushirika wa milele na mwanao anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Mungu mvuviaji wa matashi mema, awastawishe nia zenu na waimarishe mioyo yenu, ili mlioahidi mwashike kwa imani thabiti. Yeye mwenyewe awajalieni mwifuate njia nyembamba mlioichagua katika furaha ya Kristo, mkichukua mizigo ya ndugu kwa uchangamfu. Mapendo ya Mungu yawafanye muwe familia moja iliyokusanyika katika jina la Bwana, yenye kuonyesha sura ya upendo wa Kristo. Nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Thank you.
Wanakero wakuchulia, wanakero wakuchulia ni wanaingia sasa. Wanakero wakuchulia.
I'm gonna go to the
atafuata sister Consolosa. Asanteni kwa zawadi zenu, kwa uwepo wenu, kwa kayote ambao mmetutendea. Asanteni sana kuja. Mungu awabariki sana na sana na sana. Mnaposafiri kurudi, nawatakia kila laheri, baraka zake Mwenyezi Mungu na safari njema ambapo mnaenda. Nina furaha sana. Mungu awabariki. Happy New Year in advance. Yala ma ekarunwe ktetet.